Let me tell you why I have wept here. When the Lord showed me this dream, I was very shocked, this vision. Because the people that entered were very few. Probably fewer than who are here. I did not understand. Sikuelewa. When I woke up, I cried to the Lord. Nilipoamka nililia kwa Bwana. I said, Lord, please remember the church. Nikasema Bwana tafadhali kumbuka kanisa. Please remember them. Tafadhali wakumbuke. It shocked me so much. Ilinishtua sana. I asked him. Nikamuuliza. Will all these beautiful people go to hell? Je, watu hawa wote wakupendeza wataenda jehanamu? How about the nations? Naje kuhusu mataifa. It shocked my heart very much. Ilishtua moyo wangu sana sana. And I began to tell everybody around me. Na nikaanza kumwambia kila mtu aliyekuwa karibu nami. Please prepare. Tafadhali jiandae. Just prepare, don't ask. Jiandae tu usiulize. Just be holy. Kuwa tu mtakatifu. There were very few. Walikuwa wachache sana. I woke up and cried to the Lord. Niliamka na nikalia kwa Bwana. The Lord, please remember the church. Kwamba tafadhali Bwana kumbuka kanisa. I told him Jesus will be happy if there are many. Nikamwambia Yesu atafurahi kama watakuwa wengi. So I have struggled ever since he spoke with me. Kwa hivyo nimeng'ang'ana tangia aliponena pamoja nami. I've struggled for the church. Nimeng'ang'ana kwa ajili ya kanisa. Now I'm going to Italy. Sasa ninakwenda Italy. I'm going to tell them the same. Nitakwenda kuambia hiyo hiyo. That there are few. Kwamba ni wachache. Then I'll go to Finland. Alafu kisha nitakwenda Finland. And tell them the same. Na kuambia hivyo hivyo. But please Kenya enter. Please enter. Please do enter. Tafadhali Kenya muingie. Tafadhali muingie. Because you cannot do all this and fail to enter. You cannot. Hamwezi fanya yote na mkose kuingia, hamwezi. Hamwezi kufanya haya yote. Hamwezi kufanya haya yote. Bwana hawezi katenda mambo makuu hapa zote. The Lord cannot do all these wonders, transfiguration, the cloud, the rain, the healings, the cripples, the what, and then you don't enter. Bwana hawezi kufanya mambo haya yote, kubadilishwa, mvua, wingu, viwete kutembea, mambo haya yote, alafu mkose kuingia. This vision shocked me very much. Haya maono yalinishtua sana. So I am asking Mombasa. Kwa hivyo ninauliza Mombasa. Please just enter. Tafadhali mwingie tu. Yeah, just enter. Mwingie tu. Let everybody receive the Lord so I can live. Wacha kila mtu ampokee Bwana ili niondoke. Hallelujah.
Just lift up your hands, so let's receive the Lord so I can leave this place. The Lord will remember the church. You know, I say to myself, I said no. I know if I work and I work and I work, the Lord will bring more people. So for me, I looked at it like work. I need to work. I need to continue working. Can you rise up so we may receive the Lord? Rise up so we may receive the Lord. So this is why I said, Kenya, you must enter. Ndio sababu nilisema Kenya lazima muingie. I will continue to pray for you and bless you. Nitaendelea kuwaombea na kuwabariki. Until you enter. Hadi muingie. Because the HIV healed is here, what everything. So you will enter, you will enter. Kwa hivyo mtaingia, mtaingia. God is a God of mercy. Mungu ni Mungu wa huruma. He will bring you in. Let us work. Atawaingiza ndani. Listen to my words. Sikiza maneno yangu and enter. Na muingie. They are words of life. Ni maneno ya uzima. Since I came, righteousness, holiness, prepare the way. Uhaki, really so powerful. Angaeni njia kwa kweli ni nguvu sana. At a time when the church is in sin and pride, sin and pride. Kwa wakati ambapo kanisa liko kwa wako kwa dhambi na kiburi. Kiburi.
Repeat after me, lift up your hands, precious people. Rudieni nyuma yangu inueni mikono yenu juu watu wa dhamani. Na nguvu sana tafadhali. Na nguvu sana tafadhali. In two languages. Katika lugha mbili. Kuanzia kwa Kiingereza. Kuanzia kwa Kiingereza. Say mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. I repent today. Ninatubu leo. And turn away from all sin. Na kugeuka kutoka kwa dhambi zote. Please forgive me. Tafadhali nisamehe. And wash me with your blood. Na unioshe na damu yako. And establish holiness. Na uimarishe utakatifu. And righteousness. Na uhaki. And your word. Na neno lako. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. In my life. Maishani mwangu. My family. Jamii yangu. My ministry. Huduma yangu. Establish the revival of holiness. Imarisha uvuvio wa utakatifu. In my life. Maishani mwangu. Blessed Jesus. Yesu mbarikiwa. Keep my name. Hifadhi jina langu. In the book of life. Katika kitabu cha uzima. Of the Lamb of God. Cha mwana kondoo wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I want heaven. Ninataka mbingu. I want to enter. Ninataka kuingia. Purify me. Nitakase. And establish me. Na uniimarishe. In holy salvation. Katika wokovu mtakatifu. Let me be a preacher. Nifanye niwe mhubiri. Of righteousness. Wa uhaki. And holiness. Na utakatifu. In my town. Katika mji wangu. In my county. Katika jimbo langu. In my nation. Katika taifa langu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Today. Leo. Me. Mimi. I am born again. Bigelegele na bubuzela na firimbi na kelele na makofi kwa Yesu. Tafadhali.
I bless you eternally. Na wabariki milele. He will remember the church. Hata nikumbuka kanisa. You will all enter. Nyote mutaingia. I decree today. Ninatangaza leo. The seekers of righteousness. Zile siri za wale wanatafuta utakatifu. Wale wanatafuta utakatifu. The seekers of holiness. Wale wanatafuta utakatifu. You will enter. Mutaingia. This church. Kanisa hili. I bless you with eternity. Ninawabariki na umilele. Today. Leo. And forever. Na milele. So it shall be. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amina. Let us go. Wacha tuende. And fill the heaven. Na tujaze mbingu. Let us populate heaven. Wacha tuende tuijaze mbingu. Worshiping the Lord. Tukimwabudu Bwana. May the Lord bless you. We begin tomorrow at 9 o'clock. Shalom. Thank you. I bless you. I love you, the love of Christ. Shalom na wabariki na wapende na upendo wa Kristo. And those of you who are tuned in live from the globe. Na wale ambao mnasikiliza kote kote ulimwenguni. Those tuned in globally. Wale ambao mnasikiliza kote kote ulimwenguni. I bless you. Ninawabariki. I know the Lord has a way. Najua Bwana ako na njia. He will reach you. Atawafikia. And prepare you. Can you give me the letter? Na kuanda. From Burundi, thank you. Tupatie barua kutoka Burundi. Thank you so much. Thank you. The Lord bless you. He's a very senior diplomat in this country. Ni diplomat wa ngazi ya juu sana katika nchi hii. Remove that key. Thank you.